Yo, yes, of course, hii ni Mega M Media, na Mega M Media kazi yake kubwa kuweza kuletea kitu kizuri, kuletea ripoti mpya ili uweze kuelewa na kuweza kufahamu kitu kipya kilichoingia jijini kwetu. So by the way bwana, story ninakuletea leo ni story inayohusu Yanga. Giants African imaanisha. Kwa kweli Yanga wamemaliza msimu ikiwa ni timu iliyofanikiwa kuliko nyingine zote za ligi kuu bara msimu huu. Hii ni timu yenye mafanikio makubwa zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa kipindi cha miaka miwili iliyopita hivi. Kipindi hicho Yanga wamefanikiwa kutwa makombe sita, lakini jambo kubwa zaidi ni kuhakikisha kuwa wamefika hatua ya finali ya kombe la shirikisho Afrika. Mafanikio ambayo ni makubwa sana. Lakini Yanga walifikia mafanikio hayo baada ya kufanya usajili mzuri, kuwa na benchi zuri la ufundi ambao limeweza kutumia nguvu kubwa kuhakikisha timu hiyo inakuwa na mafanikio hayo. Hata hivyo, baada ya kumalizika kwa msimu huu, Yanga wameanza kupitia sehemu ngumu kutokana na kocha mkuu wa timu hiyo Nasruddin Nabi kutangaza kuachana na timu hiyo kwa kuwa anahitaji changamoto nyingine. Kocha Nabi mwenye leseni kubwa ya UEFA Pro amefanya kazi nzuri baada ya kufanikiwa kuiongoza Yanga kwenye michezo 14 ya kombe la shirikisho Afrika, na ameshinda michezo 9, ametoka sare 3 na kupoteza 3, akiwa amekusanya jumla ya pointi 30. Lakini haya sio mafanikio ya kwanza kwa Nabi, kwani alishapita timu nyingine kubwa na kupata mafanikio makubwa, na hivyo ameondoka akiwa anafahamu anakwenda wapi na kwa nini. Baada ya Nabi kutangaza kuondoka, baadhi ya makocha wake wasaidizi wametaja kuwa nao wanaondoka, jambo ambalo limeendelea kuzua maswali mengi kwa mashabiki wa soka. Hata hivyo, Yanga wanatakiwa kuwa watulivu kipindi hiki, kwa kuwa kuna baadhi ya wachezaji ambao nao wanaonekana wataondoka kwenye timu hiyo, huku wengine wakiwa hawana mikataba na wengine wanataka kupata changamoto mpya. Hivyo watatakiwa kupambana kuhakikisha wanafanya usajili mwingine bora kwa ajili ya msimu ujao. Jambo pekee ambalo linaonekana ni kwamba Yanga watalazimika kutumia fedha nyingi kama wanataka mafanikio kama ya msimu uliopita. Lakini tukija kuzungumzia katika masuala ya kuondoka kwa wachezaji hao, wanaotaja kuondoka ni kama vile Bernard Morrison ambaye mkataba wake na Yanga umemalizika, Tuisila Kisinda ambaye anacheza Yanga kwa mkopo na sasa anatakiwa kurudi kwenye timu yake Berkane ya nchini Morocco. Mwingine ni Fiston Mayele ambaye anatajwa kuwa anaweza kuuzwa na timu hiyo kutokana na timu kadhaa kubwa za Afrika kuweka fedha nyingi kwa ajili ya kumpata mfungaji huyo bora kwenye ligi kuu bara, kombe la shirikisho Afrika. Mbali na hawa pia, yani Kibangara, Juma Shaban, Joyce Romarisa ni kati ya wachezaji ambao wana mikataba na timu hiyo, lakini wamepeleka maombi ya kutaka kuondoka. Ila tukija katika masuala ya makipa, kumzungumzia kipa mkubwa sana ambaye wakimuita Diara, naye inatajwa kuwa anaweza kuondoka kutokana na kutakiwa na timu kadhaa kubwa Afrika, lakini bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Yanga. Bali na hawa, Yanga wanataka kuachana na Dickson Ambudo ambaye hajaonyesha kiwango bora msimu huu, akitajwa kuwa anaweza kwenda Dodoma Jiji. Kipa Eric Johora ambaye mkataba wake unamalizika, Dennis Nkane ambaye atapelekwa kwa mkopo sawa na Abdullah Shaibu Ninja, David Bryson na Mamadou Dombia ambaye ameshindwa kupata nafasi kwenye timu hiyo. Ila by the way, tukija katika upande wengine, tukizungumzia upande wa usajili, wakati Yanga wanaonekana kuwa wana wachezaji kadhaa wakubwa wanaotakiwa kuondoka kwenye timu hiyo, bado inaonekana kuwa itabaki kwenye mhimili mzuri kwa ajili ya msimu ujao kama itafanikiwa kuzoa majina makubwa ambayo inatarajia kuyasajili. Kauli ya rais wa Yanga Hersaidi baada ya kumalizika kwa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, alisema anaamini kuwa msimu ujao watakuwa na timu imara zaidi na watafanya usajili mkubwa ambao unaweza kuwapa mafanikio zaidi ya haya ya msimu huu. Hata hivyo, baada ya majina makubwa yamekuwa yakitajwa kuwa
yanaweza kwenda kufunika magepu ambayo yataachwa na wachezaji wanaoweza kuondoka kwenye timu hiyo. Lakini kuna mshambuliaji huyo hapa kumuita Makabi Lepo. Huyu ni mshambuliaji wa timu ya Al-Hilali ya Sudan ambaye amekuwa kwenye ubora wa hali ya juu kwenye michezo kadhaa ambayo amecheza. Lepo ambaye alionyesha uwezo mkubwa wakati Yanga alipovaana na Al-Hilali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu uliomalizika, amekuwa akitajwa kuwa anaweza kujiunga na Yanga kwenye dirisha hilo kwa mkopo. Ila huyu ni kati ya wachezaji wachache wa ukanda huu ambao wanalipwa kiwango kikubwa cha mshahara na usajili wake ni ghali, hivyo Yanga wanamtaka kwa mkopo wa msimu mmoja na inaonekana watampata kutokana na changamoto ambayo ipo nchini Sudani kwa sasa ambayo imechangia ligi kusimama. Tayari mazungumzo yameshaanza kati yake na Yanga. Kama akifanikiwa kutua, basi anaweza kuziba pengo la Mayere endapo ataondoka kwenye dirisha hili la usajili. Mbali na kucheza nafasi ya mshambuliaji, pia anaweza kucheza kushoto na kulia. Ila kuna huyu hapa mwingine ni beki kubwa sana, Ibrahim Koulibaly. Huyu ni beki wa pembeni ambaye anaitumikia timu ya ASEC Mimosas ambayo iliishi kwenye hatua nusu finali ya kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Vyanzo vinavyoonyesha kuwa mchezaji huyo anaweza kuziba pengo la mchezaji mmoja kati ya Joyce au Juma Shabani kama mmoja wao atafanikiwa kuondoka kwenye timu hiyo. Huyo ni mmoja kati ya wachezaji mahiri wa ASEC ambaye alitumika kwenye mchezo mingi ya nyumbani kwenye michuano ya kimataifa msimu huu. Lakini mwaka 2018 thamani yake ilipanda kwenye soko hadi kufikia $400,000. Lakini kwa sasa anapatikana kwa $200,000 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 1.4. Anaonekana kuwa beki mwenye uwezo mzuri, lakini kwa mafanikio ambayo Yanga wanayataka, hizi sio fedha nyingi. Ila kuna huyu hapa beki mwingine wa kutakiza, Mustafa. Huu ni beki wa kushoto ambaye amekuwa akiwindwa na Yanga kwa kipindi kirefu akiwa anaitumikia timu ya KCCA ya Uganda, lakini ameshacheza nchi mbalimbali ikiwemo ligi kuu ya Canada akiwa ameitumikia Montreal Impact. Amekuwa bora kwenye michezo mingi aliyocheza. Huyu ni kati ya mabeki wa pembeni wenye uwezo mzuri wa kupiga cross na kutoa pasi za mabao. Anaweza kuziba nafasi ya Juma Shabani kama akiondoka kwenye timu hiyo, lakini pia ni mchezaji mwenye uzoefu mkubwa kwenye soka la Afrika. Huyu hapa mwingine, Juma Shemvuni, kwenye eneo la ulinzi wa kati Yanga hapaonekani kuwa na shida, lakini Yanga wanatajwa kuwa kumsajili beki huyo wa Mbeya City ambaye ni kati ya wachezaji waliocheza dakika nyingi zaidi msimu huu na msimu uliopita kwenye ligi kuu bara. Shemvoni ameonyesha kiwango kizuri kwa michezo yote muhimu ya Mbeya City msimu huu na msimu uliopita, na inaelezwa kuwa Yanga wanataka kumsajili. Ni kati ya wachezaji ambao walipomaliza mechi dhidi ya Yanga, kocha Nasrid Nabi alichukua namba yake. Tumeelewana hapo? Serio. Endapo Yanga utampa, anaweza kukosa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha timu hiyo, lakini anaweza kupata kwenye michezo kadhaa ya FA na mengine ya ligi kuu bara. Hivyo naweza nikasema kwamba hilo ni benchi jipya. Basi Vyuma hivyo vipya vitakutana na benchi jipya la timu hiyo kutokana na kuondoka kwa Nasrid Nabi ambaye ameshatangazwa kuachana na klabu hiyo. Kama ilivyokuwa kocha wa makipa Brazili Milton Nenovo, huku kocha msaidizi Sandrick Kaze akiwa kwenye hatihati kutokana na kumaliza mkataba. Tayari Yanga imekuwa ikuhusishwa na makocha kadhaa wa kuja kuziba nafasi ya hao watakaoondoka Jangwani, akiwamo Florent Ibenge na Omar Ja na Omar Najhi, huko Pitso Mosimane wa Afrika Kusini aliyekuwa akitajwa akiwa ameshalamba dili nono Falme za Kiarabu. Makocha wote hao kila mmoja ana wasifu nzuri, lakini itategemea na mabosi wa Yanga na tajiri wao GSM watakavyoamua kwa
ni makocha wanaotajwa kuwa ni gharama kubwa, hasa Ibenge baada ya Mosimane kutua klabu nyingine.